Yes, bwana, sakata la kwake Diamond Platnumz pamoja na aliyekuwa msanii wake official Zuchu limezidi kupamba moto. I mean limezidi kuwa kubwa sana sana sana. Sasa imefika hatua mpaka wazazi wameanza kuhusishwa katika haya mambo. Yaani imefika hatua mpaka wazazi sasa imebidi waanze kuingilia kati katika kuweka sawa haya mambo. Imekuwa ni tafarani, imekuwa ni noma kinoma noma. Sasa sisi kama Daza Media jukumu letu na kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba wewe kama mdau na mfuatiliaji wa update za mastaa celebrity kibao tunataka ufahamu kila kitu ambacho kinatokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo, au sio bana? Yes, and if ni mara ya kwanza unaungana na sisi hapa, basi haina noma, si jukumu letu na kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba unafahamu mastori yote ya tauni na update zote ambazo zinafanya vizuri tauni. Kama bado haujasubscribe, hakikisha kwanza umesubscribe na umeturn all notification. Also bana, hakikisha umesubscribe na umeturn on all notification. Yes, sasa official Zuchu alijichanganya bwana, na kila siku always nimekuwa nikiwaambia wadau. Yes, kila siku nimekuwa nikijitahidi kuambia kwamba mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti ambavyo haviendani. Mapenzi na kazi ni vitu viwili ambavyo havipatani, kwa sababu si wote ambao wanajitambua au wanajielewa. Si wote ambao wanajitambua au wanajielewa. Si wote ambao kuna watu ambao wanaweza kaanzisha mapenzi kazini alafu wakaenda vizuri na wakawa na mwisho mwema, lakini pia kuna watu ambao wanaweza kawa walikuwa wanafanya kazi vizuri tu kwa misingi na mafanikio mazuri, lakini baada ya kuingiza mahusiano kazi zinaharibika au kazi zinaenda tofauti na jinsi ambavyo ilivyopangwa. Sasa hii inakaa vipi? Ni kwa sababu kuna baadhi wanajitambua kwamba haya mapenzi ili yaweze kusonga ni lazima kazi iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo wanakuwa wanapendana, lakini wanasimamia misingi ya kazi. Yaani kazi zinakuwa zinaenda sawa, kazi zinakuwa zinaenda vizuri. Muda wa kazi wanauheshimu, muda wa mapenzi unafuata baadaye. Sasa hicho ndicho kitu cha muhimu. Lakini wengine sasa wakijikuta walikuwa wanafanya kazi wakianzisha mapenzi, basi ndio inakuwa noma kinoma noma. Yani mapenzi ndo yanaendelea, yani mapenzi ndo yanakuwa yanapewa nafasi kuliko kitu kingine chochote. Sasa hiyo inakuwa ni mbaya. Sasa hiki ndicho kitu ambacho kilitokea kwa Zuchu na Diamond Platnumz. Ukiangalia Zuchu na Diamond Platnumz walianza kazi vizuri sana, walianza kazi vizuri sana na walikuwa na mafanikio mazuri. Walikuwa wanafanya mafanikio mazuri na walikuwa wanaenda vizuri kabisa. Yaani walikuwa wanaenda vizuri kabisa na walikuwa na mafanikio mazuri, lakini sasa kilichotokea ni kwamba walipokuja kuingiza mapenzi katika kazi ikaja kuwa mbaya, hata muziki ukashuka pia. Ukiangalia kuna time ilifika WCB kama muziki wa Diamond Platnumz na Zuchu ulishuka sana, kwa sababu ya kwamba mapenzi yalichukua nafasi au mapenzi yalitake nafasi kubwa sana. Na hii ilikuja kutokea pale baada ya Zuchu kugundua Diamond Platnumz anamchiti. Kwa hiyo akaacha ile concentration ya kazi ambayo ilikuwa ipo mwanzo, na mapenzi yakachukua nafasi, wivu ukawa mwingi sana, na mwisho wa siku akashindwa kufika katika lengo ambalo walitakiwa kufika. Sasa umeona hayo ni madhara ya kutengeneza mapenzi kazini. Yes, hayo ndio madhara ya kutengeneza mapenzi kazini. Sasa kilichotokea sasa hapa tuache sana hayo, tuje sasa kwa upande wa wazazi. Kwa upande wa mama Dangote, yeye kwa vile yupo upande ambao hauna maumivu sana. Unajua mzazi wa mtoto wa kiume mara nyingi sana anakuwa athiriki kama mzazi wa mtoto wa kike. Unajua mzazi wa mtoto wa kike aibu yote, fedhea yote inaenda kwake. Yaani anapoaibika mtoto wake ndivyo na yeye pia anavyoaibika. Anapoaibika mwanae ndivyo na yeye anavyoaibika. Kwa hiyo kilichotokea hapo ni kwamba Mama Dangote hajataka kuwa na mambo mengi sana kwa sababu ameshazoea kumuona mtoto wake akiwa katika masuala ya kurukaruka. Unajua Diamond Platnumz tumeanza kumjua ni kicheche for a while, mpaka kuna nyimbo ambayo walimba na Nay wa Mitego, Nay akamchana sana Diamond Platnumz kwamba mara Wema, mara sui nani, mara nani. Ni mtu ambaye ametembea na wanawake wengi sana, a lot of girls amekuwa akitoka nao na amekuwa akihusishwa nao, kuwa nao katika mahusiano. Kwa hiyo sasa ukiachana na hayo au ukiachana na hiyo moment, Khadija Kopa yeye kama yeye upande wake hajakubali kuona mtoto wake akiwa ametumika for 4 years na mwanaume ameishia kutumika na kumtengenezea kipato kikubwa sana huyo mwanaume, lakini hajapata ndoa. Imekuwa ni kama dharau ama imekuwa ni kama fedhea. Na ukiangalia kwa historia ya watu wenye asili ya Zanzibari, ni mwiko kwa mwanamke kuachika. Yaani kama wewe ni mwanaume ukijichanganya umeingia katika muziki ya Wazanzibari, basi jua umeingia katika anga nyingine ambazo ni usipime, anga noma sana. Yes, kwa hiyo kilichotokea bwana ndo hiko hapo. Kwa hiyo Khadija Kopa akasema bwana wewe usinitanie, au wewe bwana usinichezea, uwezi ukaa mlala mwanangu kwa muda wote huo alafu dakika ya mwisho uje umwache kizembe kama hivyo. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba wamempa onyo kali Diamond Platnumz na kumtaka aweze achague mawili kati ya haya hapa. Achague kumuoa Zuchu kwa haraka iwezekanavyo, au aweze kulipia gharama zote alizomtumia. Yaani alipie muda ambao amempotezea official Zuchu kwa kuwa naye katika mahusiano bila maslahi ya aina yoyote. Kwa hiyo amemwambia achague kitu kimoja kati ya hivyo viwili, achague kuoa au alipie gharama au muda ambao ameutumia kwa binti yake. Kwa hiyo Diamond yuko katika condition hiyo hapo, na ameambiwa asipofanya hivyo basi lolote baya, lolote ambalo sio jema linaweza kumtokea. Lolote baya au lolote ambalo sio jema linaweza kumtokea. Kwa hiyo Diamond Platnumz yupo katika kipengele kama hiko hapo, yupo katika situation kama hiyo hapo ambayo ameambiwa achague. Na ukiangalia watu hawakwepeshagi bwana, kina Khadija Kopa bwana ni Waswahili na Uswahili wanauweza kweli. Yaani ni Waswahili afu Uswahili wanauweza kweli. So mimi naendelea kufuatilia nione mwisho wa hili sakata au mwisho wa hii moment, kwa sababu ni ka story fulani hivi ambako kanafunza. Unajua sisi wanaume tumekuwa na tabia moja sana ya kupoteza muda wa wanawake. Unawadanganya, yani unamharibia future yake, mipango yake, anaacha vitu vingi kwa sababu yako, alafu dakika ya mwisho unampotezea muda wake. Na ni sio kitu kizuri, ni kitu kibaya sana ambacho wanaume wamekuwa na tabia ya kukifanya. Yani kimekuwa ni endelevu, kitu kibaya alafu endelevu. Kwa hiyo hebu tuone Diamond Platnumz ataishia wapi, japokuwa Mama Dangote na yeye ameingilia kati na kusema mwanae asitishiwe, lakini acha tuone what the end of this situation, nini itakuwa mwisho wa hii situation. Hii ni Daza Media, still tunakupatia update na information zote ambazo zinafanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Kama bado haujasubscribe basi hakikisha kwamba umesubscribe na umeturn on all notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila update na kila information ambazo tunaziweka humu ndani ya Daza Media kila siku, kila time, kila wakati, kila muda. Kwaheri kwa sasa, tukutane katika wakati ujao.